Ligi yetu imeendelea, ni wiki ya 5, tumekamilisha wiki ya 5. Kiuhalisia michezo ilikuwa ni mizuri kuanzia siku ya tarehe 4. Kubwa zaidi ni kwa upande wa uongozi au management, kwa upande mzima wa bodi ya ligi jitahidi kuweza kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa hizi siku ambazo tumecheza kumalizia mzunguko huu wa wiki ya 5, kila kitu kimeweza kwenda vizuri na pia ushindani umekuwa ni wa hali ya juu. Ukiangalia kwa mfano mpaka sasa hivi kwenye upande wa msimamo, kwa upande wa wanawake unaona kabisa ni kuna mvutano. Mpaka sasa hivi anaongoza JKT, anafuatia QT, watatu ni Chui. Hizi ni nafasi ambazo zinashindana. Yaani leo atakuwa anaongoza huyu, kesho anafuata huyu, kesho anafuata huyu. Lakini tumemaliza wiki ya 5 Chui akiwa nafasi ya 3, QT nafasi ya 2 na JKT akiwa nafasi ya kwanza. Hata kwa wanaume pia ukiangalia mvutano umekuwa ni mkubwa sana. Tumemaliza mzunguko wa 5 lakini High Voltage akiwa anaongoza, Jeshi Stars akiwa wa 2 na watatu akiwa ni timu ya Nyika. Ukiangalia katika msimamo huo upande wa wanaume sio kwamba ndio imefikia mwisho au kwamba ndio hawa wataongoza mpaka mwisho, hapana, bado kuna kupanda na kushuka au kuna mtu kumaintain hapo hapo. Kwa hiyo tuna imani kabisa mzunguko wa 6 ambao utaendelea siku ya tarehe 11 na 12 mwezi huu wa 4 utakuwa ni mzunguko ambao utakuwa ni mkali zaidi, kwa sababu ndio tunaenda kufunga. Tuna break kidogo kwa sababu ya kupisha mashindano ya Mei Mosi pamoja na mashindano ya ligi ya muungano ambayo yatakayofanyika Unguja. Kwa hiyo baada ya hapo tena ligi itarejea tena mwezi wa 5 tarehe 9, ambapo ndo tutaanza sasa kukamilisha zile mechi za mzunguko wa kwanza na kuanza mechi za mzunguko wa pili. Kiuhalisia kwa sasa hivi ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Ukiangalia katika hizi siku 3 za hii wiki ya 5 kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Hata kwenye upande wa wachezaji bora ambao wanapatikana kwenye kila mechi unaona kabisa kuna utofauti. Na hii imewa encourage kwa sababu tumeongeza hii category kutoka kwenye bodi ya ligi ya wachezaji bora wa wiki, imeongeza kitu kwa upande wa wachezaji. Hata ukiangalia mechi iliyomalizika hapa Jeshi Stars na TPA au Bandari, imekuwa ni mechi yenye msukumo mkubwa sana kwa sababu unaona kila mtu anataka ashinde. Sasa hii ni graph ambayo tunaitaka sisi iendelee kukua kwenye ligi ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ndio kioo cha naweza kusema volleyball ya Tanzania. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwa mpaka tunamaliza mzunguko wa hii phase 1, mzunguko wa kwanza, tutakuwa tumeweza kupata wachezaji wenye uwezo mkubwa na uwezo wa kuweza kupambana katika mashindano mbalimbali. Na ukiangalia katika upande wa mashindano ambayo yanakuja ya kimataifa pia kuna baadhi ya teams zimepata invitation. Kwa hiyo zikiweza kwenda kwenye mashindano hayo basi zitakuwa katika utaratibu au katika kiwango bora cha kuweza kucompete na hizo timu za mataifa mengine. Mashabiki napenda kuwakaribisha waweze kuhudhuria kwenye mechi hizi. Kwanza ni bure, unakaribishwa. Ratiba itakuwa inapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye platform mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Halikadhalika kwa upande wa serikali tunakaribisha Baraza la Michezo la Tanzania BMT pia waweze kututembelea. Chama cha volleyball cha mkoa wa Dar es Salaam kinafanya mambo makubwa. Kwa hiyo mambo yanatakiwa watu wakubwa nao waweze kutembelea. Kwa hiyo tunawakaribisha na pia tutawalika. Halikadhalika pia wadau mbalimbali ambao wanaweza kutusponsor tunawakaribisha. Tunahitaji bado kushikwa mkono kwa sababu hapa tunafanya hivi vitu lakini katika hali ndogo sana. Endapo tutapata support kubwa, tunaweza tukafanya kitu katika ukubwa na tukafikia katika ile level ambayo tunasema sasa kweli hii ni level ya kiushindani ya kimataifa. Sasa hivi tuko katika daraja la kati.